Katika video hii tutajifunza namna kutafuta quantiles pamoja na percentiles kwenye Microsoft Excel. Tutajifunza namna kutafuta median, first quantile, second quantile, third quantile, maximum value, minimum value pamoja na percentile. Mfano na dataset zangu ambazo ni hizi hapa. Kupitia dataset hizo uweze kutafuta 5 number summary kwenye Excel. Uweze kutafuta 25% ya dataset zangu ambazo ni people inaangukia sehemu gani. 25% inaangukia wapi? Lakini uweze kutafuta 50% inaangukia wapi? 75, 100%, 10% na 100%. So hizi zinaitwa ni percentile. Mwisho kabisa uweze kuchora box and whiskers. Hii ni grafu ambayo inachorwa kwenye Microsoft Excel au kwenye SPSS, ambayo yenyewe mara nyingi sana inatumika kuonyesha maximum, minimum, first quantile, second quantile na third quantile. Hiyo box and whiskers plot. So utaichora kwenye Excel au kwenye SPSS. Mfano wa hiyo box na whiskers plot au grafu inaonekana namna hii. So unakuwa na minimum value, unakuwa na maximum value. Minimum ni ile value ya chini kabisa, ya ndogo kuliko zote. Ndogo kuliko zote hapa ni 3, kwa hiyo itakuwa huku. Na kubwa kuliko zote hapa ni 21, itakuwa huku. Then first quantile ni 25% ya dataset, kwa hiyo itakuwa hapa, ni 25%. Median ni namba ya katikati, kwa hiyo ni 50% ya dataset, inakuwa katikati. Third quantile ni 75% ya dataset, inakuwa namna hii. So hii inaitwa ni box plot au box and whiskers. Box plot ni plot ambayo inaonyesha first quantile, second quantile na third quantile. Hiyo inaitwa ni box plot. Hii mean pamoja na max hizi inaitwa ni whiskers, ambazo zinakuwa ni kushoto na kulia. So hii unaweza kaichora kwenye Microsoft Excel kulingana na dataset ambazo utakuwa nazo, right? So utafungua Microsoft Excel kwa ajili ya kufanya hii practical. Suppose nina dataset zangu ambazo ni hizi, na region na people. Region Dodoma, Tanga, Mwanza, Arusha, Iringa, Tabora na kwinginezo. People inaweza kuwa ni frequency. Frequency kuonyesha idadi ya watu, labda Dodoma 3, labda hii ni research na nini. Tanga 5, Mwanza 7, respondent inaweza kusema. Iringa kadhaa, data za namna hiyo mfano, nadhani zimeeleweka. So kupitia hizi data ambazo ni hizi, tuweze kufanya quantitative analysis au descriptive analysis. Descriptive analysis ni ile analysis unayoifanya basic analysis ili kuangalia trend ya data zako zimekaaje. Ya kwanza ni kutafuta minimum, quantile ya kwanza, quantile ya pili, ya tatu, maximum na 25% of people inaangukia sehemu gani, na 50% ya people ya respondent hawa inaangukia sehemu gani na kadhalika. So hizi ni data ambazo zimeshajazwa, so tuje tuzijaze za kwetu. So now hizi ni dataset na hizi ni analysis nazifanya kwa pembeni hapa. So find the minimum value. So hapa ukiangalia kwa macho unaiona ni 3 ndogo. Sasa nimechukulia mfano kama hizi data ndogo. Vipi kama una data zimeenda mpaka huko chini, una row huko zimeenda 5000 huko chini na zimechanganyikana, uweze kuiona namba ndogo. So ipo formula ambayo inaitwa mean. Kwa hiyo formula kwenye Microsoft Excel unaanza na equal, then unaandika function ambayo ni built-in function inaitwa mean. Hii ni function inakuwa na bracket. Ndani ya bracket unapitisha argument. Argument yenyewe unayopitisha ni variable. Variable yenyewe ni hii hapa, ni people. Kwa hiyo nitafutie watu ambao yani ile value ambayo ni ndogo kuliko zote. Kwa nitachokifanya mimi nitajust ku select hiyo namna hiyo. Lakini kama una data nyingi uweze ka scroll, ka select, ka scroll. Unachokifanya hapa unaweka cell reference. Maana yake itaanzia B2 mpaka ile ya mwisho kule chini ambayo ni B10. Kama una BF1 huko data zimeenda mpaka chini, unaenda mpaka BF1 na nini. Hiyo fahamika. Hiyo itakuwa ni minimum, ataniambia 3, of course ni hii. So suppose kuna data nyingi italetea. So first quantile ya hizi data ni ngapi? So kuandika first quantile maana yake nitaanza na equal sign. Then nitaandika hii nitachagua hii quantile exclusive hapo.
then nitakuja kuselect dataset zangu ni hizi, then nitaweka mkato namna hii koma, then nitasema hii nataka quantile ya kwanza, then nitafunga, nita click okay. Yanaambia first quantile ni 6, na ipo formula ambayo inatumika kutafuta hiyo first quantile ya ungrouped data. Kwa hizo data kumbuka ni ungrouped data ambazo hazipo kwenye group, hazipo kwenye magroup, hazipo katika ile class mark, kwa data ambazo hazipo katika magroup. Kwa ipo formula ya kutafuta hiyo quantile. Step number 1 maana yake inachokifanya Excel inaziarrange hizi kwenye ascending order, kisha natafuta hiyo first quantile. Okay, now so second quantile the same, na copy the same formula na kuja hapa na paste, isipokuwa sababu ni quantile ya pili na just kuweka 2, itaniambia ni 12. So third quantile na paste the same formula, then hapa natoa hii naweka 3, ataniambia ni 16 third quantile. So first quantile ni 25%. 25% ni inamkia kwenye 6. Ni kwenye 5 na 7 hapa katikati. Hii ndio nasema hii ni 25%. 25% ya hizi data zote inapatikana eneo hili ya 5 na. Second quantile ni median. Median ambayo ni 50% ni namba ya katikati. Kwa namba yako katikati ndio itakuwa ni median yenyewe ambayo ni 50%, na hiyo ndio second quantile inakuwa ni 12. 12 ni hii. Kwa kaipata kama ilivyo sasa zile. Kwa anachokifanya na arrange in ascending order, kwa natafuta median. Third quantile ni 75% ya data set zote. Kwa 75% inamkia kwenye 16. 16 ipo katikati ya 14 na 18. So maana yake hapa kwa kama ni formula unachukua 14 unajumlisha 18 unagawanya kwa 2. Unataka kupata hiyo. So maximum maana yake hiyo just unaandika hiyo max formula, then una just ku select data set. By then una maximum unakuta ni 21. So range ni sasa uchukue maximum utoe minimum, unapata range ya hizi data of course. So hiyo ilikuwa ni namna ya kutafuta quantile, maximum pamoja na minimum. So na utaje katika percentile. Percentile ni percentage. Mfano nataka nijue 25% ya hizi data zangu inaangukia katika people wa sehemu gani of course. So ili kuweza kujua maana yake nitaandika equal sign, call function ambayo ni built-in function inaitwa percentile ambayo ni hii. Nikisha call na kuja kuselect hizi data set zangu namna hii. Kisha naweka mkato na itaja hiyo percentage. Nataka 25% ya kwa hiyo inakuwa ni percentile. Nikiklik okay ataniambia 25% ya hizi data zangu zote ni hiyo ambayo ni 7, ipo kwenye 7 cause 7. Okay, so now 50% of course nitabadilisha hapa, nitaipaste tu ile, nitaweka just hapa 50, kisha nita click enter. Oh sorry, just nimesahau kuweka percentage, japo kwa version za nyuma za Excel watasipoweka percentage hapa. Kama unatumia Microsoft Office ya 2007 ukitaka kupata 10% ya of course ni 1.0 unaweka, kama unatumia zile versions za zamani. Kwa hii una just kuweka ile percent yenyewe like this one, utapata 50% ya percentile ni 12, na kwa sababu ni 50% of course ni katikati ya data, na of course ndio by default itakuwa ni second quantile, na hiyo ndio itakuwa ni median. Kwa nikija hata chini hapo just kuandika equal to median, ukija kuandika median then uka select data set zetu ambazo ni hizi, just ukaja uka execute hii, itakuletea median ni 12. Kwa median 12 maana yake ndio hiyo 50% ya data set, ambao ndio hiyo inaitwa percentile ya 50, na ndio hiyo ni second quantile. So nikija hapa just kuipaste hii, inakuwa ni 75% ya data set ambayo inaelekea mwishoni. Kwa hiyo itakuwa ni 14, hii 14 75 inaelekea mwishoni. 100% of course itakuwa ni hiyo data ya mwisho kabisa ambayo ni 21, inakuwa ni 100% ya data zetu. Data set inakuwa ni 21. 10% just unaandika to 10% hapa, yani tupata basi una change 4.6. 1% just unafuta hapa 1%, just unapata 1% unapata 3.16. So now range ni sasa uchukue maximum utoe minimum, ndio unapata range ya data.
So kwa kuongezea tu just range hapa, nikiandika range ni equal to, unachukua maximum, ata select maximum ya hizi dataset zetu, then na weka bracket namna hii minus min, then na just kuweka hiyo dataset zetu hizi hapo, then na just click enter ku execute, ananiambia data range zetu zinakuwa ni 18. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya hiyo. So kinachofuata ni kutengeneza box plot ambayo itakuwa inaonyesha hizi taarifa ambazo tulizoona hapa somewhere hizi. So ile first quantile 25%, median ni 50%, ambao ni second quantile, third ni 75. Hiyo itakuwa ni box. Minimum itakuwa ni 3 na maximum itakuwa ni 21. Hizo itakuwa ni whiskers. Kwa hiyo kwenye Excel hakuna ile moja kwa moja kwamba unatengeneza box plot na whisker kwenye Excel hakuna hiyo graph hiyo. Haipo, isipokuwa kwenye SPSS ukifungua, just kwenye SPSS ipo, ambayo tutakuja kuiona kwenye video inayofuata.